vile Jumapili walikuwa waende kuzindua kanisa. Lakini labda nirudi hapa ndani ya studio kwa aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa. Tumeweza kusikia wasia wa mwenda zake Bwana Ogola akisema kwamba azikwe chini ya masaa 72. Taratibu za kijeshi zikoje kuhusiana na mipangilio ya mazishi? Nafikiri kwa ombi la familia lazima jeshi waweze kusikiza familia. Na kama alikuwa amewacha wasia wa masaa 72 lazima liheshimiwe. Na tukitoa heshima zetu za mwisho kwake lazima pia tuheshimu mapendekezo yake mwenyewe kupitia familia. Mm-hmm. So hilo si jambo nafikiri litakuwa la kupingana na familia. Mm-hmm. Ni jambo ambalo litazingatiwa. Mm-hmm. Na mipango tayari iko inaendelea. Kile tu nitaomba Wakenya wawe na subra, tusiwe na mambo ya propaganda nyingi sana. Mm-hmm. Na serikali ianzishe uchunguzi wa mara moja na wakina, na tuweze kujua nini kilisababisha. Mm-hmm. Kwa hivyo hatungependa mambo wazungu wanasema speculation. Okay. Sababu ukiona kwenye mitandao mambo mengi sana yanazungumzwa. Mm-hmm. Na hata yale ambayo wanasema ilikuwaje, hakuwa na huyu, hakuwa na yule, haya yote yatakuwa baadhi ya yale yatachunguzwa. Mm-hmm. Sababu jeshi vile tumesema, huyu ndio mkuu wa majeshi. Mm-hmm. Yeye ndiye anafuatia amri kuu mkuu wa majeshi. Mm-hmm. Security yake iko only next to the president. Mm-hmm. So lazima standards zile zilikuwa zimewekwa, uchunguzi utaonyesha kama zilizingatiwa ama hapana kwa usalama wake. Mm-hmm. Na kama kuna mambo yalitendeka ambayo hayakulingana, sababu kila pahali ukienda taasisi zote kuna zile standard operation procedure. Mm-hmm. Kama hazikuzingatiwa, basi kuna wale wataajibika. Okay. Na hiyo tuachie uchunguzi ufanywe na tujue ukweli wa mambo. Okay. George, tumeweza kusikia kwamba tuna takriban masaa 72 kabla kuweza kumpumzisha mwenda zake Jenerali Ogola. Najua hili ni jambo ambalo halijawahi tokea. Hii ni mara ya kwanza. Lakini kimtazamo wako, je, tunatarajia nini kutokana na taratibu za mazishi ya kijeshi kwa mtu kama huyu mwenye wadhifa kama huu? Kwa kweli jeshi lina utaratibu wake, na kuna zile sherehe ambazo hufanywa kulingana na madaraka ya mtu ambaye amekufa hivi sasa. Maana kuna sherehe ambazo hufanywa kanali, kuna sherehe ambazo hufanywa generali, kuna sherehe ambazo hufanywa meja generali, kurudi hadi kiwango cha private. Na kwa hivyo nafikiri mikakati ambayo inawekwa hivi sasa, kumbuka huyu kama vile waziri amesema ndiye kiongozi wa hadhi ya juu kabisa katika taifa, katika jeshi la taifa la Kenya. Mm-hmm. Na kwamba pia ile sanduku yake kuna watu ambao ni lazima wawe na madaraka similar. Mm-hmm. Na yake sawia na yake. Mm-hmm. Ambao watateuliwa kwenda kubeba ile jeneza. Halibebi tu na mtu hivi hivi. Mm-hmm. Na pia kuna misafara ya kijeshi ambayo itafanywa. Kwa hivyo haya ni mambo yote ambayo yanazingatiwa hivi sasa. Ukisema hivyo ni kwamba wanajeshi kutoka idara mbalimbali, kuna wale wanahewa, kuna wale wanahewa, na ni lazima wawe katika kiwango cha meja generali na juu. Manake haezi bebwa na mtu ambaye hana kiwango cha madaraka hayo. Na hili ndilo jambo ambalo sasa nafikiri mipango inaendelea kuwekwa, na kumbuka kwamba ni chini ya masaa 72. Kwa hivyo ni mengi ni lazima yafanywe, na pia kuna ile mizinga 21. Mm-hmm. Ni lazima ipigwe kwa afisa ambaye amefariki, na nafikiri hili ndio jambo ambalo, hiyo ndio mipango ambayo hivi sasa inafanywa. Mm-hmm. Na jeshi la Kenya. Mm-hmm. Lakini kumbuka huyu alikuwa anasimamia majeshi yote kwa ujumla. Mm-hmm. Kwa hivyo kuna wanajeshi wa nchi kavu ambao watahusika, wanahewa pia watahusika, na hali kadhalika wale wanajeshi wa majini. Kwa hivyo hii ni kwa ujumla tutakuwa kuna sura yote ama sura ya jeshi la Kenya katika mipango ya mazishi ya Jenerali Ogola. Mm-hmm. Na kwa kinudhia, je, unahisi kwamba ajali hii imeweza kutuma ujumbe gani kuhusiana na usalama wa taifa kwa hivi sasa? Jambo muhimu kama waziri alivyosema, kwanza ni kungoja yale matokeo ya uchunguzi. Mm-hmm. Kitu cha pili, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Ajali na haswa za ndege ni ajali ambazo zinaweza sababishwa na mambo mengi. Kuna ule rubani anayepeleka ndege. Mm-hmm. Kuna hali ya anga. Kuna ile inaitwa terrain. Mm-hmm. Hali ambapo ndege linapaa. Mambo mengi yaweza kufanyika, upepo. Kwa hivyo ni vizuri watu
wasiwe na ile porojo ya kusema ni hili ama lile, zile conspiracy theory. 50% unakuta nusu ni facts, ni mambo ambayo tunayajua, alafu inachanganisho kidogo na ile githeri ya porojo, alafu inakani kama kweli. Ni vizuri watu kungoja uchunguzi, lakini kama waziri alivyosema, ni vizuri pia uchunguzi ufanywe kwa haraka na uweze kutangazwa. Generali ambaye ni CDF ni mtu ambaye ana mamlaka ya juu sana. Unajua ni kwa nini nimeuliza hivyo Kinuthia? Yes. Labda nirudi tena kwa George. Umesema kwamba tukio ambalo liweza kufanyika papo hapo miaka ya nyuma. Je, inaashiria nini? Kwamba labda hatuna sisi sio waangalifu vile inavyopaswa? Nafikiri kuna tatizo ambalo hatujalizungumzia ama hatujalichunguza kama taifa. Manake hii si ajali ya ndege ya kipekee ambayo tumeshuhudia. Na si ajali ya kipekee ambayo imehusisha viongozi wa hadhi ya juu. Manake kuna ile ajali ambayo ilichukua mamlaka ya Bwana Saitoti na Oro Ojode. Mpaka hivi sasa hatujapewa ripoti ya uchunguzi. Kuna ajali ambayo ilichukua maisha yake Bwana Bonaya Godana, na mpaka hivi sasa hatujapewa ripoti ya uchunguzi. Hata ile ya Ismail Chalanga kule Bonde la Ufa, mpaka hivi sasa habari haijatolewa. Na tukiangazia sasa kwamba kwa kipindi cha miezi mitano minne hivi sasa tumetokea na ajali tano za ndege za kijeshi aina ya helikopta, inamaanisha kwamba hatuna uadilifu wa kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kujua, je, tatizo li wapi? Ni ubovu wa vifaa ambavyo tunatumia, ama ni utofu wa ukosefu wa uzoefu na rubani ambao wanapewa hizi ndege, ama ni sababu za kiufundi ambazo hizi ndege zinaweza kuanguka? Ndio maana yake mheshimiwa hapa amesema ni lazima uchunguzi wa haraka uweze kufanywa. Maana yake ikiwa ndege ya kwanza ilianguka, hatukupewa ripoti. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hivi sasa bado tunazungumzia tu kufanya. So, hata matokeo yakitokea yatakuwa ina tofauti gani? Haina tofauti. Maana yake inafaa matokeo yatokee ili tuweze kurekebisha. Tuwe na suluhisho. Tuwe na suluhisho. Manake mpaka hivi sasa hakuna suluhisho, na ndio posa unapata wananchi hivi sasa wanaingia katika mitandao ya kujamii ya kijamii na kulete mambo ambayo kidogo yanaweza leta sintofahamu katika taifa la Kenya. Na jamii ya kimataifa inaiangalia vipi Kenya hivi sasa? Inatuangazia vipi? Manake wao wanazungumzia, je, anga ya Kenya ni salama au la? Manake mpaka hivi sasa tunasema ni ajali, ndivyo. Hatujui ilifanyika. Ilifanyika vipi? Hili ndilo jambo ambalo hivi sasa serikali yafaa iwe inazingatia na kufanya uchunguzi wa haraka. Ingawa hii itatupea ripoti kamilifu, itupe tu ripoti ya awali ya kueleza wananchi ya kwamba hili ndilo jambo ambalo lilisababisha hii ndege kwenda chini na kuwaua wale wote ambao walikuwa wameiabiri. Lakini hali ilivyo hivi sasa katika taifa la Kenya, tuna uzoefu tu, baada ya mazishi kufanywa, basi potelea mbali. Nasahau. Na tunarudia mahali yale makosa ambayo yalifanyika hapo awali, ambayo tungeyarekebisha, basi hatungekuwa tunazungumzia mkasa ambao tunazungumzia hivi sasa. Okay. Na mshukrani sana. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tunaenda kwake Robert Ma.